kutumikia. He does not uplift those that are uplifted. Ainui watu wanaojiinua ama waliojiinua. You cannot be uplifted when you are already up. Hauwezi kuinuliwa kama tayari uko juu. Look at your neighbor, tell your neighbor, you better understand God. Angalia jirani, elewe Mungu vizuri. Something that God is going to do here. Kitu ambacho Mungu anaenda kufanya hapa. The Bible says. Biblia inasema. What do you only need? Unacho tukihitaji. Is to confess. Ni kukiri. With your tongue. Na ulimi wako. And believe. Na uamini. In your heart. Kwa moyo wako. That Christ. Kwamba Yesu. Is the Lord. Ni Bwana. And he has already done it. Na amefanya. And the next thing that God is going to do. Hatua ya pili ambayo Mungu anaenda kufanya. The Bible says. Biblia inasema. Therefore. Hivyo basi, if any man, kama kila mtu, is in Christ, kiwa ndani ya Yesu, the old is gone, ya kale yanaenda. Behold, tazama, the new has come, mambo mapya yamekuja. I declare from today, sasa kuanzia leo, whatever was troubling your life, chochote kilichokuwa kinasumbua maisha yako, yesterday, jana, yesterday is gone, jana imeenda. This is a new day. Hii ni siku nyingine mpya. You receive your miracle in the name of Jesus. Somebody say yeah. Hallelujah. Amen. Glory to God. Tukufu kwa Mungu. Greet your neighbor, tell your neighbor, you are going far. Salimia jirani, mwambie unaenda mbali. The spirit of the Lord. Roho wa Mungu will reveal the will of God. Atadhihirisha mapenzi ya Mungu. Let me tell you something. Mwambie kitu. Jesus Christ. Yesu Kristo. He was born not in a palace. Hakuzaliwa kwenye ikulu. Salimia jirani yako, mwambie usiogope mahali unaishi. Usiogope mahali umezaliwa. Amen. It doesn't matter. Haijalishi. Even whether you are born in Ukambani. Hata kama ulizaliwa Ukambani. Born in Bungoma. Hata kama ni Bungoma. Born in Kakamega. Hata kama ni Kakamega. Location does not dislocate God. Mambo ama kuliko ulikozaliwa haiwezi mfanya Mungu asifanye. I declare to somebody today. Your location. Ulikotoka. Location where you come from. Ulikotoka. Does not have power to dislocate God. Haina nguvu kumfanya Mungu asifanye. When God says yes. Mungu akisema ndio. Nobody can say no. Hakuna anaweza kusema hapana. As God has spoken over him. Vile Mungu amemzungumzia. I can see people celebrating on the line here. Naona watu wakisherekea hapa kwenye line. I can see women pray. Naona watu na mama wakishangilia. Because of what God is doing here. Yes, sababu kila ambacho Mungu anafanya hapa. When God says he will. Mungu akasema atafanya. He will do it. Atafanya. He will do it. Atafanya. Kwa nini mtu mwambie God will do it? Oh, Mungu atafanya. Piga makofi mazuri kwa yesema God will do it. Mungu atafanya. God will do it. Mungu atafanya. I declare to somebody. Utakasia mtu hapa leo. You are the way you are. Uko jinsi ulivyo. Because God is about to do something. Sababu Mungu anakusudia kufanya jambo. God does something in your life. Mungu anapofanya kitu maishani mwako. You shall not remain where you are. Hautasalia mahali uliko. People have vision here. Watu wana maono hapa. I can see apostles here. Naona mitume wakiwa hapa. I can see prophets here. Naona manabii hapa. Listen to me, child of God. Listen mtoto wa Mungu. There is a place of preparation. Kuna mahali pa maandalizi. But listen to me. Nisikilize. The place of preparation. Mahali pa maandalizi. Is not a place of dying. Sio mahali pa kukufia. Some preparation are so painful. Maandalizi mengine ni machungu. But you must also admit to the pain. Lakini lazima ukubali machungu. Salimia jirani, mwambie jirani, unanielewa vizuri kabisa. Neighbor, nanielewa vizuri. I think women can understand this. Naona wamama wanaweza kuelewa hili. When she undergo through the travailing of pain. Anapitianga machungu makali. She thought she's going through the pain. Anapopita katika machungu haya. But she gets a revelation. Lakini anapata ufunuo. After this pain, baada ya haya machungu, I shall be holding something. Nitakuwa nashika kitu, napakata kitu. There is something here. Kuna kitu hapa. You are going through pain. Unapita katika machungu. God has sent me to speak to you. Mungu amenituma nikuzungumzie. After every pain, baada kila uchungu, there is gain in pain. Kuna faida katika uchungu. I declare that you may receive your gain in your pain. Natangaza kama upokee faida katika uchungu. May you lift up your hands. Inua mkono wako juu. Father. Baba. Hiyo sauti haitishi shetani. Say, Father. Baba. In the name of Jesus. Jina la Yesu. I have received your word. Nimepokea neno lako. I have received your word. Nimepokea neno lako. My family is blessed. Familia yangu imebarikiwa. My hands are blessed. Mikono zangu zimebarikiwa. I will worship you, Lord. Nitaabudu Mungu. I will glorify your name. Nitakutukuza jina lako. I will glorify your name. Nitakutukuza jina lako. Somebody shout glory. Bwana. Amen. Glory. Tukufu.
Hallelujah. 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 Ephesians chapter number 4 verse number 30. Efeso 4:30. The Bible speaks about the emotions of the Holy Ghost. Tunazungumzia kuhusu hali ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Do not grieve the Holy Ghost. Usimhuzunishe Roho. Hello? Because the Spirit of God, kwa sababu Roho wa Mungu, we received our seal. Alipokea muhuri. We received. Tulipokea muhuri of salvation and redemption. Wa ukombozi na wokovu. From the Holy Spirit. Kutoka kwa Roho Mtakatifu. Look at your neighbor, tell your neighbor. Angalia jirani, mwambie jirani. Tell your neighbor, look at me. Niangalie. I'm not a duplicate. Mimi sio mfano. I'm original and sealed. Mimi ni yule ambaye ni original. Look at your neighbor, tell your neighbor, I am original and also sealed. Mimi sio photocopy, mimi ni originali. Ama unajidharau. Amen. Angalia jirani yule mwingine, mwambie wewe kabisa bila ninakuangalia, you are very original. Wewe kabisa. When God original. Saved us. Mungu alipotuokoa. He gave us the Holy Ghost. Alitupatia Roho Mtakatifu. To seal us. Ili aweze kutuwekea muhuri. And when you have the seal. Unapokuwa na muhuri. It means. Inamaanisha. You don't belong to any market. Wewe si wa soko lingine. Angalia jirani yako, mwambie nilitoka kwa market. Aguza mtu, mwambie mimi ni kwa market nimetoka. Msisemi market ile unafikiria wewe. Nimetoka kwa market, kwa soko. Guza mtu, mwambie I'm not in the market. Guza mtu, mwambie mimi siko sokoni. Jesus bought me. Yesu alininunua. By his blood. Kwa damu yake. Unapo anaelewa hii maneno jamani. Amen. He bought you by his blood. Alikununua kwa damu yake. And the blood of Jesus. Na damu ya Yesu. Redeemed you. Ili kuokoa. And because you are redeemed. Na kwa sababu umeokolewa. In Ephesians 4:30 the Bible says. Katika Efeso 4:30 Biblia inasema. He could not allow you to go the way you went. Ange ruhusu uende vile ulivyokuwa unaenda. He was to seal you. Ilikuwa akuweke, akutie muhuri. The seal means. Muhuri inamaanisha. You are the property of the owner. Wewe ni mali ya mwenyewe. I'm talking to somebody here. Amen. That's why the Bible says. Sasa Biblia inasema. When Jesus died. Yesu alipokufa. I also died with him. Mimi pia nilikufa na yeye. When Jesus was buried. Yesu alipozikwa. I was also buried with him. Pia nikazikwa na yeye. When he resurrected. Alipofufuka. I also. Pia. I wish I'm talking to somebody. Because I died with him. Kwa sababu nilikufa na yeye. I was buried with him. Nikazikwa na yeye. Aha. When he resurrected. Alipofufuka. I also resurrected. Nilifufuka pia na yeye. The work of the devil. Kazi ya shetani. Is to steal. Ni kuiba. After stealing. Baada kuiba. He kills. Anaua. After stealing. Baada kuua. He destroys. Anaharibu. But listen to me. Sikilize. You. Wewe. Aha. Mtu mwambie you. Wewe. You cannot die. Hawezi kufa. Because you already died with him. Kwa sababu ulikufa na yeye. Anything that died. Chochote kilicho kufa. Does not fear death. Akiogopi kifo. I wish I'm talking to somebody here. Hapa. Anything that is dead. Chochote kilicho kufa. Does not fear death. Akiogopi kifo. That's why Apostle Paul said. Kwa maana Paulo anatuambia. I am not the one that is living. Mimi si mimi ninayeishi. Now you know. Now you know. Sasa unajua eh. I am not the one that is living. Si mimi ninayeishi. Because Christ. Kwa sababu Kristo. He is living in me. Anaishi ndani mwangu. If you want to kill me. Unapotaka kuniua. Then kill Jesus. Basi uwe Yesu. Aha. Pika Yesu makofi na bigelegele. If you want to kill me. Unapotaka kuniua. Then you need to kill Jesus. Basi uwe Yesu. Because I am not. Kwa sababu mimi si one that is living. Ninayeishi. When I'm walking. Napotembea. Jesus. Yesu. Somebody say Jesus. Sasa Yesu. When I'm running. Napokimbia. Jesus. Yesu. When I'm going to the shop. Enda dukani. Jesus is walking with Yesu anatembea na mimi. When I'm preaching. Ninapohubiri. Jesus. Yesu. Uhuru unakuja juu ya maisha yako. Freedom is coming over your life. Uhuru unakuja juu ya maisha yako. Hallelujah. Asante Bwana. Thank you Jesus. Oh wa Bwana. Pokea sifa milele. Oh wa Bwana. Pokea sifa milele. Oh inua mikono yako. Oh wa Bwana. Pokea
sifa milele. Nyosha mikono namna hivi. Pokea sifa milele. Nyosha mikono.